Tumekuwa tukiongea sana leo kuhusu virutubisho kwa ajili ya ng'ombe. Kwa simulizi letu la mwisho leo, tunataka kumalizia hatua na kujua jinsi ya kusindika au kuhifadhi malisho mabichi yaliyokatwa na kutengeneza chakula cha silage. Kutengeneza silage utahitaji sehemu safi kwenye kivuli, karibu na kifaa cha kukatakata. Na kwa sababu David hana sehemu kama hii, tumeamua tutajenga moja kutumia malighafi ya kawaida za bei nafuu. Nani atatusaidia vema kama sio Jesse Kagai kutoka ILRI, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo. Karis, hebu tuharakishe. Nataka hii eneo yote tayari kwa ajili ya Jesse ili atuoneshe jinsi ya kutengeneza chakula cha silage vema. Karibu, liko tayari. Sasa tumtafute David akutane na mtaalamu. Bwana Jesse, muhimu wa silage ni gani? Kulingana na hali ya anga vile inaenda siku hizi, unapata kuna wakati mvua imenyesha kwa wingi na chakula iko kwa wingi. Tunataka hiyo chakula iko kwa wingi tuiweke juu ya ile wakati wa kiangazi. Hii silage ambayo umeweka utaitumia wakati ambapo chakula yako itakuwa kidogo. Hiyo ni ya muhimu zaidi na ndio muhimu zaidi ya silage making. Kwa leo tunatengeneza silage kutoka zao gani? Leo tunatengeneza kutoka kwa mahindi. Hii mahindi yako lazima ikue imekomaa kiasi cha ile tunaita milk stage, ambayo ukichuna hivi inatoka maziwa. Sababu wakati huo ndio imeweka ile sukari ambayo tunahitaji kutoa silage mzuri. Hebu fafanua kwa kifupi tu tofauti ambazo ziko baina ya silage kutoka zao la mahindi na silage kutoka kwenye asi za Napier. Wakati unatengeneza silage na mahindi, hautahitaji kuongeza kitu ingine ya kuongeza hiyo sukari. Tayari iko na sukari yake. Ukikuja pande ingine pia ya Napier, hii sukari ambayo tunaita fermentable sugars ambazo zitahitajika kutengeneza silage ziko chini sana. Kwa hivyo tutahitaji kutumia sugarcane molasses. Mahindi ni ghali kuliko Napier, lakini kiwango cha ubora kiko juu. Hii inamaanisha maziwa zaidi. Vizuri! Ni kama habari imesambaa kuhusu onyesho letu la chakula cha ng'ombe cha silage, na kikundi cha wakulima cha David kimewasili kuona kama wanaweza kujiunga nasi. Karibuni nyote! Na kivuli chetu kipo tayari. Muhimu nyasi za malisho kuacha juani kwanza ili yanyauke kwa masaa machache. Kisha katakata na kuweka kwenye chandarua kisafi. Pia tunahitaji mfuko wa plastiki kwa ajili ya silage na kamba kwa ajili ya kufunga. Ukitengeneza silage yako isikuwe na unyevu mingi iharibike. So ukitaka kujua kama hiyo chakula chako kiko sawa, unatumia mkono, unafinya kabisa hivi. Uangalie kama kuna maji ambayo itatiririka kwa mkono yako. Ikitiririka ujue hiyo chakula yako bado iko na maji mingi. Isipotiririka na uachilie hivi upate bado kimeshikana kiasi, hakijasabaratika sana, hiyo ndio kiwango mzuri ya kutengeneza silage. Hii karatasi lazima tuifunge. Tunataka kutengeneza pleats ama mikujo. So wakati natengeneza pande yangu namna hivi, wewe unatengeneza pande ingine. Paka tukutane katikati. Ndio wakati tutafunga ikue tight sana, ikue imekaza, hewa haiwezi ingia. Unashika namna hii kama umekaza kabisa. Alafu unaita toni. Unaifunga. Tumefunga vizuri, ukiangalia hapa, na tumeigeuza pande ya ndani imekuja nje. Mkujo wetu ukue katikati. Ndio ukianza kukanyanga bagi yako itakuja ikiwa straight kwenda juu. Kwa hivyo tuanze na layer ya kwanza, bucket ya kwanza. Mtu ataweza kukanyanga vizuri ile hewa iweze kutoka. Ukiweka mingi sana, hiyo layer itakuwa kubwa sana na hutaweza kutoa ile hewa yote. Sasa ni yule ambaye anakanyanga ataingia ndani. Ningependekeza aingie mguu tupu. Tunataka hiyo mguu yako ndio inapea ile pressure ya compaction. Kwa hivyo anafaa azunguke akipeleka mguu kama hivyo anafanya sahihi, lakini hakikisha hauna makucha ya kutoboa na usivute sana. Akikanyanga sasa tutaendelea kuongeza dough nyingine. Tunaongeza layer nyingine, anaendelea kukanyanga. Tunaongeza layer nyingine, anaendelea kukanyanga. Hii karatasi ni ya mita 2.5 ambazo ukijaza chakula ni takriban kilogram kama 300. Mfuko wa kilo 300 kama huu
Litalisha ng'ombe mmoja kilo 30 kila siku kwa siku 10, ukichanganya na vyakula vingine. Sasa ni muda wa kufunga gunia. Ukihakikisha kwamba hakuna hewa hata kidogo imebaki, alafu utashika hapa funge vizuri. Baada ya gunia kufungwa, weka uzito mkubwa juu kuhakikisha hewa haitoki. Funga gunia kwenye nguzo kuhakikisha halianguki. Hii silage itakuwa tayari kwa matumizi baada ya wiki 3 na itakaa hadi miezi 12. Nimefurahi sababu nimepata ujuzi kutoka kwa hao.